Sasa leo sio waganga wameshindwa. Nimeenda kwa waganga wote wameshindwa. Sasa nyie majini, vichawi, vigagula, mshindane na Bwana Yesu Kristo. Kwa maji ya upako naenda kuangamiza, naenda kuwateketeza. Wajinga kabisa nyie kwa jina la Yesu Kristo. Namshika Yesu Kristo. Wachawi, majini, hamna nafasi tena kwangu. Mungu naomba nisaidie. Niondokane na hili janga. Mwagi watu makombe, ni wewe? Na umu ndani ni nyumbani kwako? Yeah, of course, hapa ndo nyumbani kwangu. Nilikuwa na malizia kufanya usafi hapa. Karibu tuingie ndani, tuongee. Naweza tukakaa, tukaongea. Uko unaishi hapa? Ndiyo, hapa ni nyumbani kwangu. Kama unavyoona hapa nilikuwa nafanya usafi. Karibu ndani. Hapana. Nilikuwa nawae nisemu fani, kunipa na haraka. Ila, uko na mke? Ah, nilikuwa nae mke ila, kwa sasa tuisha tengana. Kuna matatizo fani, alikuwa metokea, teni, kwa tumetengana. Niko tu, nipe nikupe na haraka, labda, kuenda tukasiliana. Ah, hapa sijatembea na simu. Nitakuwa nimeiacha ndani ila... Yeah, I'm not sure. I'm not sure. Okay, sir. Sante, basi utani cheki. Okay, I'm sure. Okay, ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, niko hapa nyumbani ya available. Muda mwingi nakuwa nyumbani. Haina shida. Nitakaribia. Ah, okay, sawa. Yo, amen.
Napenda sana vijana wangu kwenye mko chapu. Na mnanifresha sana. SK. Ndio mkuu. Safi sana. Pastor Simon. Ndio mkuu. Safi sana. Nadhani mnafahamu wote kazi iliyoko mbele yetu. Na mnajua ni kitu gani cha kukifanya ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Ila sasa nimewaiteni hapa kuapa kukuambia jambo moja. Pastor. Ndio mkuu. Nikikuhitaji ufike. Utafika mapema iwezekanavyo mkuu. Mbona kama upo hapa? Nipo mkuu. Nikikuhitaji ufike. Ndio mkuu. Nadhani mmenielewa. Ndio mkuu. SK. Ndio mkuu. Pastor Simon. Ndio mkuu. Nilichoitia hapa. Sasa tunaingia rasmi kwenye utoaji wa kafara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha hili jambo letu. Nadhani wote mnajua kwamba tunahitaji sana ile pete. Kweli mkuu. Tunahitaji tutoe kafara ili niweze kufanikisha jambo langu. Maana baada ya kufanikisha lile nitakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya jambo lolote ndani na nje ya mipaka ya himaya yetu. Maana huko nje bado hawajajua kwamba sisi ni wakina nani. Kweli mkuu. Nataka muwe na sifa kubwa. Nataka vijana wangu muwe wakubwa. Nadhani mmenielewa. Tumekuelewa mkuu. Mkuu, na jambo langu mkuu. Wateja ni wengi sana mkuu. Na wanakuja na mambo yao mkuu. Mambo yao ni mazito mkuu. Nguvu zangu naona ni ndogo mkuu. Naomba uniongezee mkuu. SK. SK. Ndio mkuu. Usijali. Nguvu utapata. Na utawasaidia vizuri tu. Ila sasa tufanikishe kwanza hili. Hata mimi pia mkuu. Na wewe tena? Ndio mkuu. Una shida gani? Nina ombi langu. Naomba niongezee nguvu ili niweze kuponya watu kwa njia ya miujiza. SK. Ndio mkuu. Anataka nguvu. Aweze kuombea watu. Ndio mkuu. Na wewe, unataka nguvu uweze kuwaponya watu. Ndio mkuu. Wote nguvu mmepata. Ila tulifanikishe kwanza hili. Utaponya watu, mapepo utawatoa, utawapa watu tiba na watatibika vizuri. Ndio mkuu. Nadhani tumeelewana. Ndio mkuu. Basi. Mimi nitakao wahitaji, nitakuwa mnafika kwa wakati ambao nitakuwa na wahitaji. Tutakuwa tuna vikao vingi sana vya dharura. Nikikuita, unafika mara moja. Haina shida mkuu. Tumeelewana? Ndio mkuu. Ndio mkuu. Twende. Ringo, ringo, mwana we mwana. Ringo, ringo, mwana. We, acheni kujishaua. Unajua nyimbo? Hapana mkuu. Unajishaua? Haya, mnaweza mkaenda. Nadhani tumeelewana. Sawa mkuu.